haraka. Ni wakati mwema kukaribisha na utakomesha. Kamata. Can you please see the red one? Goja, goja, tukuje fake. Sanitary towers za Kiambu County na watoto wote wanashangilia. Makofi, makofi. Watoto wanashangilia. Na kwa hivyo county commissioner, watoto kimbieni. Sanitary towers za Kiambu County na watoto wote wanashangilia. Makofi, makofi. Watoto wanashangilia. Watu wetu wajitegemee. Hizi vitu ni muhimu. Tukiwa na bongo la biashara, tukiwa duka na ukiwa na uwezo pia, weka sijui wa mradi inamaanisha nini, utanifundisha. Lakini najua jina yako ni Anne tena. Tuna SECs hapa, yule mjukuu wangu ni mtu wa kutegemewa. Kiambu, dona nyi tika ipo kwa ngere na yaani mtu ndio ari ya mbono letio uona karo yetu commissioner. Na wewe ile sianda sana mitari na ari ya mbono una. Na kile mboga ni moti kimokaribisha Kiambu gemireke. Hatutaki wewe ufe na ilihali maisha yako tunayahitaji. Sitaenda kwa mengi, lakini la mwisho wale ambao walithirika tunawapatia mkono ili wasimame. Mambo ya mvua mingi na ilikuwa baraka, na kuna wale leo ili ya kwamba ile donda suku ile mtoto wa kiketi wazazi wananyamaza tafadhalini wazazi, haswa watoto wa kike. Na shughuli zingine muhimu pia ambazo ni za serikali. Mimi naona hapa kuna zawadi na vitu kubwa kwa wa kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa kaunti, wakuje tuzungumzie. Ungana hapa na county commissioner wa Kiambu County na viongozi wengine wa serikali ili kuja ku launch officially mpango ambao ni wa serikali ambao umekuwa katika Ministry ya Education, na kwa wakati huu mpango huo umetolewa kwa Ministry ya Education na umeletwa kwa National Government Affirmative Action Fund ambayo ndio kiti ambayo ina support ofisi ya Woman Rep. Na kwa hivyo siku hii ya leo sanitary zote za county ya Kiambu zimeshafika katika sub county zote, na kwa hivyo hapa katika Kiambu constituency Ndumberi stadium tumekuja ili tuweze kulaunch officially hizi sanitary towels za Kiambu County ambazo naeleza kwa sasa zimefika katika sub county zote. Agano ambalo tulilo nalo na ofisi ya president ama tulipoongea na president ukiwa viongozi wote 47 wa wamama, tulikubaliana na rais ya kwamba mpango huu wa sanitary utatolewa katika Ministry ya Education uletwe kwa ofisi ya gender ambayo ndio imesimamia ofisi ya Woman Rep. Na kwa hivyo hizi sanitary towels zitakuwa zikipitia katika ofisi ya Woman Rep kuingia katika every county in all our 47 counties. Na kwa hivyo siku hii ya leo zetu za Kiambu tunazilaunch leo, na tutahakikisha ya kwamba kila wakati zinapofika wakati wako wa kuzipeana kila mwaka lazima county MP awe anafu. Hakikisha ya kwamba zimekuja, zimepitia katika National Government Affirmative Action Fund na zimeingia katika county zetu zote. Wanafunzi, wasichana ambao wamebalege, ambao wamefika hicho kiwango, na wakati mwingine, wakati hatuna vifaa hivi shuleni, mtoto anaweza kukaa nyumbani. Pengine mzazi hana pesa, kwa hivyo anaona aache kuja shule, kwa sababu sisi huwa tunawapatia, tukiletewa na wizara hii huwa tunawapatia, lakini kuna kaa muda kabla tupate. Kwa hivyo ndio maana tumefurahi kama Honorable Wamuratha, kwa sababu ni wa kike kama sisi, atashughulika kila mwezi kuhakikisha kuwa wasichana wetu hawana tatizo hili tena. Wavulana wasilalamike kwa sababu wameachwa na nafasi hii, tuseme ni ya wasichana na watasaidika na pesa hizi, kwa sababu ni vile sisi tumeubwa. Kwa wavulana, pengine serikali kama inaweza pia kuwa inaweza kuwakumbuka, pengine iwaletee suruali za ndani, kwa sababu wengi wako kiwango cha chini sana kifedha. Kwa hivyo shida ziko katika maboma.